海明，بضاعتنا ردت
ya Al-Qur'an ke shufa harme mo ya hatu jeli bali ya wida me mo insha Allah kesi baada ya kutoka ze makra za Qur'an rasumi wazuri ni bwana shuhabu amjuhenda na upala mzima mwengoni ni manotabu wa mji mtukufu wa Dodoma na demso wangu wa professor monsieur Maziada ya Jalike Kalimati Shuku. Kwezi, watu kufuwa dunia, ngari na holo, Mwami sangao, zauza aleisha uwaha huwa sulo mjini huu. Watukufu wa dunia, raishi ya amri, raele wa ratengele ya baru hawalini ya watukufu mafikirungo marano. Hahuja wareleshe jeza mautetu. Tosa na salam jama lala hishma rabla lamina ni kama laika mema. Wawelesheni na humabiani kwezi watukufu sini na baada sini na salama salama musalimu salama kwezi watukufu na mke makini baharu ya mbavu ya mbavu ya mbongwe ni kwezi rili zimoja rama zimoja hata riiparaka hoja zenu halisi hahutanga Enamu na joki ngie manene Nwezi ya komoro Yede usioni hosoni mweni hono ya azala usimani kwezi watukufu Kwezi watukufu Watika ya wasiwasi Basi resho umasiwelewa Nana karelewa siwele za wangu Nasi kumambia ina mchende Rimdugunu mingoni Rende hatari wa suno wa hamika urafa unumizi mba yuhulinika Kisha uwa hulurehedi na bada Amduhu nikarakansharawi Nikazeyabo Hahulinda Umsomu mtukufu Ika mkoka ujamulini kia ana kwa ana Watu leleweha ana kwa ana Mtu angari mbunga ni ingoni Insha'Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, baada ya lugha misomo 15, umjulizani ukaya delegasi ya chama, ukaya ni waziri wa elimu Konga, Kamal Soif, habari uchunguzi huu. Wachau, ye direktur de cabinet, monsieur Daniel Bandar Habangu Chingoni Haizo Pris Bandar Eshiya Mzemaat Hassan Maziada Amjuhenda Naupara Amjuhenda Naupara Yevaman Waheshef Defi Awanga Mjuhombe Kukeshuninu Ipongwa Nijani muziji za mufma Nijani muziji za mufma Minu mgawe mufma Ya innovation Ya hende jena la kibani Halaf Amjohenda Na upara Ye vaman Wa mufma ye Nande mwana maafuki wangu Al Dr. Kader Muhammad Ya jani nike Ema kalima Yaha السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كوزي مسؤول الجنرال وهي ديالوغ ناسيونال. مسؤول لي شارجي دو لا كومينيكاسيون وهي ديالوغ ناسيونال. مسؤول دمسامالي وهي ديالوغ ناسيونال. واتوكوفو وزير وهات. بوانا وهاتو منصور عبد الله شيف دي في وزير موفمان. Wanaama tenu yukufu
Monsieur l'attaché, au niveau du ministère de la Télécommunication, Marinda Wampusan, Zeto Santa Kislam, Ikao, Nyosim Fouhamatana Baklozifanya, Aboumana Touramadalim, Amsène parce que trois heures, nous avons besoin de Wazatim Ham, Abdulissami, Abdulissaon, Zeto Santa Kislam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahadani, nam joka na wakati kauti mwema kholiho yengwali sanganya lilinyo wakati pia ngatawa ke samaza parce que ndio hata demu ati wakati mjimano ahumta bishane ahumta bishane haizo ari jua we hada fuzima ya riparauti mwali humu na yonzi maso tsipa ari jua na ndo mkonzi wa hendaula ikao umpote daula unu uhudiriwa ni raisi wa hendaula ya wekale ungasi harimati harima dunia kamili batoha ya shefu wa hensi awoke kato kimlegasi na mkoti wa daula ekako japaru wa nemunye daula nemunye daula sotu kwa mjua o al-imamu azali Uthman nyesi mbuna muhensi na muatahale ikawo ze fikra zahe unu ya hatu si movement ngarzi aminio yonde mwana ratangani hawa mweja Dijadi difaisha ni mweleze nizo nororo ni warikao kamti umabavu nihuneshiyo mwaruwaje weleo kano koti huo uomo nola faidazi njini zidi nao haso mtipi ya mnyezi waje liye heni ya njema ya raisi wa daula ya leo niyo ya shinde leo ya shinde zitanziani iliri hune emalufaa ya ho mkoti huo abu haizu karna ushinda leo ni tafiti onkonti wara wajafanyiha shaze faida na jonja onkonti wakati tuja mufanyi hao ikawo kati hule na defunda wija hongo siku ikawo mwadaula uriparo wakumono onti pia na haze parti politiki ikawo mazimishangiri yao na wanika wale ujani muzimoja mwaka na opposition omshangiri yao hautanganiha azoti pia remera kenti rifikiri wazima rijusero rehenzino ili hautuwa ile maunajoro wani ya mkoti huo ili ya faliki ya hendaula ijojo basawa paskwe nama ndaula ako ndaula kwa video ike na vision ne vision alwa kimangama vision awopezo wa matu wahoma ndo wahe emaha mendo mina wanyonesa kana emeja wa 2030 ili maudu watu emundo kwa jamlenga ye bandaleka haruwa na maizi inu ya shikia juo wa mianisa odo na kwa hizu nariparao watukufu mshinene mjue haidra ikawo leo raisi wadaula hayonesa haungu oneso manakonika mwana virao arahundani robote paskwene watatu walani wiyo pia kutoko kana alawawa lehensi na wikana ba alawa lehensi na wama mtumasa huo wa hensi leo lehensi kia lewaniwa zensi ikawo azeo usoni paskwene shawati ziji zino huli mwana mwana usaige wanofo na hakami hakami ikauza hii mwataula ya zoni sawa leo niko tiriwe shina silawa keti tikila mwaziji ikati mpono wahele wana mpumoni au haizi usiku wa leo hii alikumuno mkimbebele hawabilizi wanadamu wa leo mkimbebele mbaji iliwashine wale ukanoko tiburu mti mkoti wanuwa mwataula wa mtaha shauri mkoti kia wakarima mfaida ijoka hii ya onesa leo ya maronda ya herzi hodijawi au haizi aliparao wa nyasi kao kwa tiwa lotama kwa luza tu wapozisi waje wakubari na kete uko tiwa nifangate na kifikso zao mezaki mbi ya wabazo hizo niso kanabaza ki mbi ya wabazo kazwishi na zifaidia nzi haso tika uke faida shenka lewa na nesi wawo waje waje mkama na wakarakatu vena uko ti ah yuma shawji hama shawa maume kaa zina faida zija yesi kwa nyomo kena ritinjia na vena faida yesi akwema sikalika wakilo juzisi ya unama haa washiruahi kinihe ikanaleoma lelao nafanya nongoja o soti pia na kama faida ikanye wajama wa wata hili wata o hili opposition na mkubaya lukana ya
kati na hivyo fanga vodita mwa jina ili ya kia lega yezi ya lume ye kanyo kwenye katila kwenye mishinti na kubali ya namwedu wa kisharaina ya umano mwujwa huja kuna huja yonye wana kwa sisi mwa kitwengi ya wakana sikati ya mwaka bilahu wa mwa wa mwake kwa tono wa partisipe o harima o mpoti wa laula vija kitanganya batima ili ya ulefani zifika jomaza kendaula utama rais wa daula nizosiru na uzala paske wano kakakwa hali ikia mama katika leo kakisu ona hono nyeshi umuda akaba na pejona leo wabimu rais wonji mado ya kabuja ezindina fania na zikoyota na zikoyi hajema zindi na hale muda ya na lazeza na hula hunja paske kato zela na lembabi haupezo mato wakati ya mja kwa zihimu zoti peloka zendetika wa problemu ya zia na tikeno kilifone mwepweta kama tinsia na uina na mwuzia nzeli kufanishirao na mwuzia safanima na mwuzino mwuzia nyopanima ya mwuzio pia hizo juhu ya uchonale wako ni mamu ulike nazi ijoka ya zi ya ushukuriwa haiwema rebe ya gawla ya mwuzi ya mwundani na mwa hizo kakauta wali hapa kupaswa katimu mzino na vila nukaza yao charika nadale mpotuize zibagama jinikawa ya mwadawla hazifadiki hazitazali watu siwaleze kufa za watu na rihili ya mwini waliwae hata rijoe na sinae hata mwesi wa jika sulisha wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewa baada ya mga zuki wangu mwese kajeni kwa wangu wangu alijira na hile babula ni nani karina ukawale amjupara bomana jinda kawaini atashi wahi ministeri ya transport ya turizi mesuwe sifabi ikaw hawarma wako mjibu hawarma na jina Alexandra ikaw usimambia nihu ukazilu muvma zilu muvma zinji zilu hauma enti ya kumor razi sanganya ilipara UMP union pulum mwa populaire ikawa chef de fille wa harjo Abdullah Muhammad Mansour Rumfo amjupare manana sentwabi ikawa represente ye mouvement ya NJPC mouvement de jeunes patriotes de Comore yaje ya nani ya talasu zemba vi usoni mwe dialogue wini zefikra za haya ikawa uyaziona karibu mesu inakashi. Au cas où je suis là, je vais aller chercher la machine à son objet de l'aide.
Et comme quoi tu vas nous habiliter, à ma room, à ta du soleil, nano wana na wadira, nano wana pour le wana ou chose et de la iso. Roma. Et quand il y a ma carte de l'ens, we ka wana na huna zija, ha ou wako mo, ha ou wapa chini ha wana na jera na wemo, nende nigea. Ya ou wong chua lebe ni pa japa wa mi ya wacha wawo, inge mana ra shasi se jara mani kichana lebe, rikera ni rongo jema, zifa na o, no ni lo, na siraba. Narwa suyo, upresentele tewa jitukukua kawo la jara. Wanunga wana hanyo, wanunga wana nyanyo, wanunga wana shi wanu, wana na shi wanu. Staff tekniki wakawo na mwanawe hibiba ni ya zekutuma, zafu mbeba mkiti na manaweche, chosi kwa lewa mkule kwa wanu ze mwanamme, ya nido wano zafu. Mwanama adafu, ya nile vile de financier, uweshi wa ima, uwekosio doa kwa nile de piano, zaha sama hukiwe wa mwanamme, mwanamba chini, mwanamba mwanamba. Kwa mana wanya matangazo wa haimwe piano, uweshi ni tawai. Mzazenezi, wikaya wa haimwe siyasa ya kumwa, awa haimwe chini wa haimwe kazija, madama wa sumbizu la tabi, dena mnaiyo wa ima na mbaji kutama ni kuzoto. Mbwana wa kusika ole ya kia huu mchidide beni, shafu kefili, ya kaujara mposa za mkuta usha kani okoa. Uhadimwa politiki ya mtuku kuhasa wa kimamu, akasa ya kumadwa na hei, hapa wa mwa. Mansur, Abdawa, Muhammad Mansur. Mbwazo leto kuzika merazi wa Abdawa Mansur. Jazakallah khair. Wewe mwana mbaji ni mwana mkwembo mwana mdembe. Kaje soko maya ukaraze daraja sio mambo china au ukaroka hizo. Watu kwa chama kifu. Rilisa salamu zile wao ya dialogue. Hawia na hadithi wewe hapanga kama watukufu. Watu yana kitekniki. Shati ni nyangi rongo mira rwa mpasi. Separe zichi murao ofa mali kera la hizo na homi chwazo. Sitilo wa komoa. Uwangasija, uwambajini, mwamba yeku wa mwede uwe mwini baraka. Jokos, jazaka mwafo. Riwaswini, ya raisi mdawla. Halawa, uharumale jera nangu, uharumale chichi, kapitali, mituche. Yeparisa, asuni, wafula mchi, ya mituche, isia yawa. Hakina asu, hau hata kukuzi wa china, wotu anda rinikeo watu mwanza, izo wanza. Ya wali makina nai, ribaki, hepare, ya hema suja wa kongo, naba chini. Ya abu wakawa na kumwe na yato hukuda. Na mlabo amini, midi atasha to kabine, wa ministri to transport, marikini ea ile. Jana saya kumwe kwenye sashete saya, rabu za masiku kiko meshisino wa rabu, wajawa wa saidiye pa ya baji. Masaudia wajeshini na umuja. Na maeshisi wajakume na umuja. Wanama mashalaisi niloba mtukuku kwa namana mahali mbenale mbrege ya mapotona lubangu mbangayo wa watu kwa mjama mbili kumane pae ya kachi auka linutile kile le jelalora msiwa auka leo na shaunumia linutile kile le jelalora msiwa auka ya ayu minalala linutile kile le jelalora msiwa auka umaruma mama wakumoni ulalala linutile le jelalora msiwa auka ya kama ya kile le kumo gila lala inde mana rasho sisepezi wa tukuku wa jamani. Wekaya oo, uangazicha wa meluti yao kumisia wa shahaisha. Wangu wati mzoni, waremoni wa nisizi. Narapanyi mko wa nisizi, wangu wa yoo, asisi nasiona na ame mtu huja, na wa mtu huja mnande wa sandabuni na wetandawati, msidu mdo uto. Ea, sisi panishi. Wangu ile kaya naraka nisizi kwa nilie kwa spetisho na kwa rapanya referangomu, ame mtu huja, mwesanya nyo za mnande wa sandabuni, kwa mtu huja nano wetandawati, mjepsike. Wanwele wakansi watwaliye yanda hiyo la shashe konstitusyon haina mzimanda si mutwaliye zito mpapurise yafoye rakansi minutia mwando tia bide mjibinele shabuna sina mrajuna mrawanya hapo mjua jende ni hapata katua jesa tanda hata tano ehe jemi ni sabawana tutari webeko mfani shiha mahinga mga sila mwagaya heku meda hone ye mzima mwanza laraka ya kwa mwale shela ya wali ya majina kika rama. Shabora chukuna kuna kwa ya nisa, rajwari mkwanti mchaha ya wapoye nisima, yode mene, yode mana kukuli kwa mchara haishi nisho wa tatalati. Na wababa hati, nane mabwama na wakisi asa, wakisi kari wa lomari wale chichini. Mshababi jina, ujika hapo,
Ujigapo ukaya, wanaze watu na kukotu ukaya. Kul, hali ya sawi amba wa ibasu. Geti nizomi shiroti nizona. Mwanaka kukuhu, kwa mtu anza asali. Uwachemi mwini ya Afrika, wachamba itahu kwa hivyo kwa teka jewa. Mwende mdo wachana asa, anuasa lafa panasa, watu muda mchikioni. Na yonde kwa ya ape, wachina nilofa wa. Panusi kabatuzi mtu, kabatuzi jokufa. Kosa tuji, badeza tuji. Kosi tuji, badeza tuji. Kosi tuji, badeza tuji. Yesi mwa mwansanza wa mwakura lakani. Watamba kalimati rodika suki kano wa anji nana. La mubadina ni kalimati wa kosa miyama ya. Yesi mjabari wa nesokuna ya hiyo ya nza. Watuku kufuwa jamani. Ekatu sufuji wa lebe mihaswa wa mseshiba. Okaya imtazianza ya Fatima Mzimba. Wa Mzimba Ibrahim wa Ibrahim wa Kumani wa Kumani na Masiho. Na Masiho ni kwa haole meni. Nduza sholanga. Ya zayo mjua kwa bani nana sababu. Yabu waha wanaha rumasa mkongo za hii kazi ya shayoni sileza ni pilama Abubi haki ni sifule chichila lebe ni watu Na mtu wakupuwa na watu wakutawameze takumu za kistara Waonesena mna hii ya loko Shati wane samajaka na marabulami ya Dabu rambale ni raongole shuhuli Si wakumoni Ramba karitu kuja siwa lukata Abu wawe na wero mbole ya Dabu rambilo mkabuwa ya lona hawe Wakarifu panjale chene ya juma ya mtu mbili Yede konstitusio, yede shanshilewa Na poenda oo, hati mwanaka hulejaa wa mwalele wa chukuli ze. Mwanaka richao, laba sale chukuli vene. Yena mwati nabayi usanina ya mwati lawaka kwa talaga. Leba mwini sikuja ya mwanikoti ni chivangu. Bahileba kulika ni kawa wa alwati mponsi. Ezi sanina mwure mwashara. Ta, sinipeni kwa rekesha hiti shitosuwa. Hakikarende kumu mwotena. Wanuri kukula ze kwenye kwa mwilema kiasa hao konga sa hundi wono. Kukio haki makati ya mandani mwani. Yewe mwa hedeula, lahabibi yalo. Naredera hati nisiradesi kiriyo na sito kiri. Yiso mchoha na nisi kuhipa yeleo na nilu kwezo kiri. Yabo, ekari wa suji yabo, mbwe habasi nchitile sale tengweli yele wao. Mbwe kamule, nchitile sale tengweli yele wao. Kamisa usamaha ya nilu wako kwa kutite yele zama. Yekatele kinyume babi. Hautele kinyume na nilu wako kwa kijahani kia na. Yele chango, niwame uka ya Jema mbufu, tosala salamu zingana na nikwes, tengo jitubu. Shaba aliangalia shio harimau umbuli, wa alimamu khasajiwa kumajibana hele. Nabo zikia zifanya, baitu wame imiti siyasa kwa mbaga. Vya lupia siyasa. Wapu karaba kia tuja mpaka kukumula wanoka. Yesi paro chumina huu, yesi jini insidai. Na mjeri kensigera besi kiyone sikuki. Ebe nge, chusilo raone imiti kwa transport, maritime, ndani basi hizi delegasyon yao basi patakom ya jia kensia suku na mikon sinema hukawa mangaruti wa tamila wa kuhu ya manasekia zilo anika ni madunia dabu ya kaya ya hiko hindi yon sima basi risali wa suyani ya jia ya kansilo aeropoha ilo yao ya bani wa nema ishikia ranzore kisi asibahimu wa matangmaze komante dabu wangu wanziha ukaya wala kundu watu yesi kuna kifadha ya hila jibu yule ya reha Nikuba jana kwa tita. Wamwachi na watu wa shinga, wamwachi na wewe jomo. Bana mesalo wa se watu wa mwaju kwa na mwe kama kwa benze, hata hali ke na mwe na sisi ni njema, baba ma jana ni mwanzo. Baba ni shabadi ni jomo kwa sisi ni mwanzo. Umdomo ha. Raona watu mchukulia watu wa wewe akili, wewe kama kesi na pesa za republiki, yemuli, hawi yemuli. Kwa mwanzo, hawa kwa nani? Chama kwa wangu raona sisi na pesa wa timu ya Mtukufu mwanama Masura Dala Nani mwanama Sekretari General Adjoint Waya mwanama MJPC Mwanama Jeni Patrick Komonye Uyize Mohamed Jemo Mwanama Manzani Amedali Kularaba wa Medali Fili Sito Mjini Kura Nyasima Mtukufu mwanama Kadri Mwanet Wanama watukufu Wahele Laho Kukaru Gwagole Tialo Kata Udoko Jaragani Rongo Mwanama Pakidi Ulo ni mwuma ni adhe ya lafe majira la kitanu watati watoko kuhu roa na wana nashwa mwa mwashe roa tata unu ni mene na umeti mwanama ekata na mirogo pekao kejate kitekele la kajichini ya msimandazi na mta wasisama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ewa pandea
s'il y a attaché. Monsieur, c'est toi-même. C'est comme ça, ah, du quoi pour la RSD, on parle, on parle, l'enfant, en tant que Mohamed Mansour, il y a qui a été réalisé, il y a qui a été réalisé, il y a qui a été réalisé. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكف والصلاة على المصطفى المبارك كذي ونما وزنوام رابون السكرتير جنرال وهي كورديناسيون ونما تاف ونما اتاشي وهي كومينيكاسيون وزنوام اتاشي وهي وزارة يهي ترانسبور Madame Adabi, Madame Akader, de Wakini et Koufouma et Abdisali Moulimi, Téwe Jitoukouf, Manotable, Lorou Jitoukouf, Wadebeli, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Matsina Oduaza et directeur général d'Akader. Kwezi, Emane Hamou, Lorou Soukou, Lorou Jouadebeli, Wana, Madame Akafou, Wakabiyou, Mlo, Wana, coordinateur. Nous avons des bébés, mais nous pas nous avons des bébés. Nous avons des bébés, nous avons des bébés. Choukou, nous avons des bébés. Il nous dit que nous avons des bébés. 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 Nous avons Why?
de ilmu ya ha, de ada ya ha, de hikmah ya ha, de adabu ya ha, nombrongongu hao, akumale chene. Mene fasili ya hongi wa ilmu. Yoti ikalia kwa lebe ni mboga sikana. Kwesu matukufu, sina ukamile, imani mbale ya ha, hudo ukana ni meshengezi, jani mwemu pia maraba, ni mwende ni ya ukana, ulamana ni watukufu wa hongi wa jebeli, wanasho hangu wa mwesha hangu wa mwesho ni maraba, ni ebe kumalika, nilamotani mbalamu ni wanitendeza adwenti ya pala, njoka hangu mbalele ya wanitendeza adwenti ya mase, mzee hangu wa madakele wanitendeza adwenti ya ino, nena wasiwa hangu wa lewa, wanitendeza adwenti ya zija, na ina uyu, njadabi, usuja, Nipare wachau, lenta kijate lofo, nesese chango, kamarada.
watukufu ikao dorahura yakamu liliona muotila hino balo assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kwezi saliwa njendeke kalbatushuka ikawe mananakamu kiwa yoro kaya mse wahangu mse sedomaru wa sed hashim hauzuri iha Vaihana mbia ukaya ngojo kabote ngweli Ujo urege kalima hiyo Mgwaja inata na jo regae mibar Na iha ukwabana vahe mwujiyo Umoge haidi yosa babano Gamjoka Ulimo hamu tido hahe Ukeme wa hamu tido hahe Shami mnamana Nendo tato Njeni parujuha ni hime Nise upano ni hime Uge kwezi Handani Bali ya gasi salmane jelani bachini Hakunga mwono Yes Ya mwishmi wa Asali Afmani Mbwana he Doshida Ripatale umakinifu Bukata wani meshika batusuku Hashaka mwongo Balalo tabu juhu mbapano mbapani Kujumazi ya kabiwa Yangaliwa ka eva na shesoshani Na shikaru mbongo Haupa na yeda Oke pues. Gambe semana na acha akubano goba. Hadali dinele jerala pachini. Rajuna harbaila ya ngombe. Hususan harbaile jiji kapitali zaze kokinede. Oboke amko katikosa. Ekanja shila na mbapabi Ezikosa rito samba Ekanga jumbo wazi Ilijima zamana mwelewe ukaya Wanawaru walapa na maizi Shao hanza ezinu Mbuka kwezi Gati amini ukaya Wana azal afman Wana her Ikao siwarusu Garaba ukaya Uwele inde mbasi uloni wabaha Haukahidi wakati wahale Waka Uwale wanzaya
bahaya bukan cukup lapan ini, ya ruhula bawi, bahaya wali muhata, wasili zimba, patensi yang macam kau me, kerana kamu belum kongres sholaka, amla kamu sholat, leong kopi sio indasija. Wambali pusheka zicha Baba katiku bali Wapusheka zicha Pachacha muhazini Wakati yoshe chado liwa Mpoko za nyungo Ikawe paka mpele Bayo mpoko wakopo hata wala waliwo Otoka na nyungo Bahisho onaga haja hao pusheka zicha ushiri ya na wajangu wanao Wahume mpoko kotina taba nyungo Na leo le kanuni bale si Obole wa mwako jambazi Obole wa mwako kaya Garifu baliyo Kaile basi hiyo hapa hainu habale si Na hema kate ya lila Wakama mwezi si chiba Shanga wa roche lezi ya nano zena Raisi wa hatu wana Sayyidi Mohamed Sheikh Haba ukaya Kajatimu ye imani Yemlikao zenizai kanda zambao Yeka furahi sawale kanda jemanda zambao Kajati ni imani mbuo Waimu shiniwa Aliswa nisa shiwa Habaka ekaru wa shesisi ya nao Wanukawa sisiri hapuye za kiri Haukawa matimuliano Wanukawa amlo sisiri yana Eza chukiri Hauzahanda azizesi balokiri Mbrabi ya sinjibano zikiri huu likubali Na nasho parokiri ya sinatuwa maa Haukayezi ya mbisimiwa azala zumani Iliyezi kao ibiri Ikao ya hindu ngezi la miramaru Harumoa vila ya uwekani milae likubali Shaka wajofa baba Mashababi amamu ilaisa na yahani Wanaba ukaya Ucho musamasu ni ukaya Riwono pijo kabisa usufu ya kabuja Yezi pia wajoma usufu ya kabuja Nasirika munga Iba kalimayahe ya kafaraza Hedia kawalewana Haka ujabaru Zelibia Yedawla Emaziwa Riwono magari Hata magari mamu ya serikali Ya mba ujabaru Mungwa hibe nesu wapachini Ramba paga sana usalaja ukabalo. Richiwa ni mungu kwa na babada. Yesi ni hali ya kwesi. Richiwa ni usalaja. Ujiwa ni mungu kwa na babada. Jiwa ni mungu na mwana makata sili cha kumbaba. Kwa ema shaka mungu kwa. Ema alo. Buma nsuri ya umu mahaudu. Arante basi paraka wa chobalo. Rauli haiba ilo zikia. Umu dhali ya ni nahoja ba. Basi kasi ya na ezi. Kazuye gaezi, garanza wa yezi, hakuwa halua wa vila, ya uweka ili lae, shanga mzomba chini, hususu wa leunedeni, kudora mbuna ukaya, eka siwo chegweni, bae mwanama kawarua wa mwanaka, ya usiwo chegwe nyama ina maheshiba, ya humuwa chini ya siwo chegweni ya ukaritu, gazi, shanga wa mwogonjo kuzama, mwanama hamzu wa nazi, uko pama daba, mahanzima ikawo, mwema tosha, ya upia hainu kusamu wa mwanaka, Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba. Mziwa hatu le grand table wa hembati ambaji. Grand table wa re ensi angazija. Sedoma wa sedhashu. Hasa kumangwe juhu Ya mwishu huli Yonje Ewa Kwezi Wazalendo Watukufu Ewa wazalendo Wensi ya nasija Haswa kande majini Weli wana tuku
utukufu wa Mungu wa nabii taona jurao sikafaha wazali ikaona jerani mbipule ile gele ya representa wa coordinateur mto jabanu mwenye mayanasi charge wa communication monsieur Abdulatif Bakar mto jabanu ya nanze ophimu wa madam shizi ya hiyana national ikao icheleziwa itwa muono na serikali chila hoswatan demu wa edaula emwa ya sese chaje ya komunikasyon tafakon baari sadiki habaha yuji marhaba ya mji ukwezi wa baba mamu mwamara wa mji wa deleni watate wa hatu wanashwa hatu mashabani Diva, madame Anna, on représente en Hesse, Tchadou, Zavoulava, Hotel Forum Press, Manuel Zinidja. Zinidja, en Kaya, Yedara Djaema, Karitsui Danao, Sha Karitsasoya, Ridorega Makalma, Hanifo wale hii mauleo Amukio ni mbana mokana zinija Sha, afiki ite la Zinu iso, orini kiwao Haukaya itomana Ya hatu, ya mau Ya siwa na mwasana Ya mili Name zinija Sha, tindi Yokaya Bala Yemlu, mokoya wale kushekua Wakati Nous sommes à la prochaine fois, ça dépend de la même manière, l'étudiant est toujours à moi. Hardy, quand nous voyons, ça va être. Alors, quand il y a un bar, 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 il y a na watu wale wakana bala hama njia hawa tikamata nama kaya le omhima na umawa na umari wa umawa tiurawa jampushe kuwa tukubali tiurawa hindi tope kere zilora haina muna juu fasiri haina muna ya elewa izono nisiwa kusidiwa nisahabu gamadini kaya zonjona tarabibamu Ça passe par la loi, maman. Aukaya va me présenter une coordination, un dialogue national. Et quand on tourne le docteur Toyiri, moi le Toyiri. Avec la Mikadira, cause, on dit tout qu'on fait des le terme de novembre. Non, on va voir les réseaux sociaux. Aukaya, voilà, on va quand même beaucoup. Notre présence, on va nous faire un peu de temps. Gazoni hao, mabawo faranta, wazirunga wakukaji waka wakio kumbo wabu. Habani mtina tahanuki ya ukaya gamjoka ina nafaya ya polo, masusu, haeza wakuzapishi ya mabawo. Ikawe epasiri hiyo, oejuo, oetekeleza, nalo waluziwa, amiru kana weshia, wazirunga. Zokaza, nizitekeleza na mkwes, watukufu, ukaya, Chumo, ijenu ni ukaya ye mhu wa hei omkwetsu wa toifa Doktor, mwame toiri aliwakili jemaru haukaya seasa msotiro wakati na uwe uu getumu wa urega lechegwe, lili na holi jayipuwe yeti ya loo, lifake seasa getoka ya litara hile mbini na nane ya homezi uu, ujisao osukuo, getoka nifugaru Ijumu la kilasi ya laki swa daula Ikao ene ya towa ya fursa Ya ukaya wakumor Ritie hariba mahalisi ya mana yao Ha ukaya kiumuhi Ok, Dr. Tori Mumbusho ni mara hama na ulukao na imamu Na ene imamu mwara kiyo Ba, eshato na tsoba Eze hazi, wazilio ziti Ni wako tilasi E, ya na huu Nitekeleze wa chao ya ukaya Yetia na kilasona Ihabi ni wane laki swa daula
si waluura ni solomishara ni mwezi wa Oktoba amagabo nao Oktoba ni mwezi wa saba Janvier rifajamezi nine ya hazi rifugusa eba siwa ya hatu rishiria jaribu ziji za siyasa jaribu za machama balabal watu wa shi watu wa ume maoperator ekonomiki za sosiete sivili rirege za lafuza hawa rizikia harima babuki rafanya wazi sinama expert yani watawala mwikawo wala wezo rishia wasijiblise ili wabalie wende ekai ya wadimu wa yafukaru wazidike ze komite zituwe hansi wa yao ratiza siyasa hata chonde chanimu za wakazi wende wa hodana na mashawiri ajuri belirie barula ekapwa mwete harimai mahajao ratiza mashawiri ya siyasa na mashawiri ya leba yesha yosu yonde masiri ya hindi ya loka nasionale amagi yafukaru kapwa mwete Getungu na wabera iso ni kaula Yabo razi ino tihura jiyama za zizi Sababa mbezi mide Rishiyao wakazi wakubo Machaba na siyasa Na yatoro na siyasa Washe waume Zihazizo wajua na machaba ni Ono onikao Waruma na machaba yao Razi ya siyasa Hata ya unangu wao Wajewe ni wa rongo wa ziji Zitoto geza Arihona nama jawabu Naeze tambu ndo nizo Gamchu tekeleza wacha huli kwenye senu kaya Ye context ya ribalia harbo dialogue Yani leze nizo rakumena Raele wa ukaya Mungalibu se zoku ya uko ziwa nisa ukaya Kebino wa ketelo kwa sonali Abjozi kuru nungo bili E hadali Gamanungo kwenye siku ya zumbao Ikao ngaziriliza wakati Haba Dua lembiwa warima itu hatu, ikau kulimeni ya harima bayiku leo, amtoko shazamu kana ya mareka leo, washemezi zane jeshi hao, la rege, owana nanzi paterne hata, hata universite wa somesi, akai mafuti wa wetu wa fariki dunia. Harima mareka ni, wanana muwetu wa nawazero wa sababu wale huru, iso kwa taka usidila. Lecheshi, pasirokana wapara lecheshi na sumese Waletie kumbane za muduki Wa sumese wada Noka ya omu watu tene weshie Watirokana wafuariwa Kwa ini mpogojeishi, weye mikiwa Oto Watikazele nukana, kontekste ziwe hiyo Enduli ya watu kabulida Ya haja Uwaruweza ti za judu Wa Warege puswa Za uwana nema shaka Watushi na wakikia kwa Joseph ya titi hama ni ya hatu Baishen shini rekikia Yesu alana ya korona virusi hiru Alhatuni na mtaamina Na mbichi kamu kwa kapoteza Numtina asa Hasikawi denda mga zekara za lewa E konteksi ya korona virusi Itaikuwa nungo siji Haba umupano wa heze bende Isonga ni narabilo ozo Harimai mahalisi fanyawa kwa kordiaso Ya mkaya zendehizi yeziwa Gari zoro mwono kaya, zihea. Palota nijoku kiliha, nyezi mtu mpaneshani, zihea asma mwene mwono, ya nisi na ikirene. Ikao wahuza ugazi, wahuza unasos, wakati. Ya mwe dhuli ya nisotu kwa wakawusi mida, shazi hita, kebiliyo, zedaula, zikikie. Yebu hendaula, haonoka ya, aranzi, nebu mwulija, akona virus. Lija nilikia, haruma, badbala. Nizigamba nyamu watu wa nchi Hawane sokaya Besei nushabaha shakari nchi harma Zeba nisiziru Ritari uweleka mnatoshi karikini ya mahaicha ho Roo choka wa namo Nzi wiyo Roo watu kaya Kwa chaka na mosha watu wazeha Watu wazefuswa za hao na zeha kumisa hao Ilima unge kwa moro Ishide ilo kini ya zeka mbuzi Tikazenu na sokaya Ye dialogue Hawkanga wa mwane sokaya imeze asis Kwa tafauti nizi asisi nasunamu za fangishiha Nizi asisi kakana utuwanamu kana kachawla mala maruna E maruna kwa china Hauka ikakati na politiki E hati kikwanti Ima nyeze na kwa rupu za fangishiha Harina eva hainu
Gabantou do Larma e Rapor,
zé recommandation et kawazi tsara rikuki et dialogue de tout le bakisha et que permala et pas pour avance si pas que nasi on doit venir au et job qui vient reverse et rapport ou à tout ça à tout le zé nasi inshallah porque é otimismo não posso falar nada pois o chile o angola arabe é o angolês lindo gaúcho o caso de dia a dia zovam na hora de chegar gaúcho o asfili zovam não precisa saber mas agora na zona essa é o caia haba dentro e a base do campo de futebol habu e cá chocaia sabatia o ele o cara vai sabatia não me sabe o assalam alaikum warahmatullah wabarakatuh. Ewa, raharja jakari para di al-fajr al-swadiq ya himba jini na demizu watu Sida Omar wa Sida Hashim Abdullahi wa shukuria e delegation ya huwa zaadi kaundu wa rabaujaba na ushukuria wachawu wa zaadi wa hatu wa humji mtukufu wa nebeni jini utabilite na ushukuria wachawu Monsieur le conseiller au préfet, soyez à la Hamia Jao, la Moussoukouria, soit Abdou, la Moussoukouria Wajao, monsieur le directeur du laboratoire national. Kwezi Karnaoujoua, Moupé Fatia, Raha, Mzewahat, Mze Ahalbet, Sedou Amar Wassel Hashim, Tafogali, Djaoul Nike et Fatiha. يا رب الفاتحة صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم جزاك الله مرحبا من جسد نشكر يا رب